Tukisalia Pwani ni kwamba afisa mkuu mtendaji wa Jumuiya ya Kaunti za Pwani, Emmanuel Kombe Nzai, amesema atatumia ujuzi wake katika masuala ya usimamizi kukabiliana na matatizo ya kiuchumi yanayokumba kaunti ya Kilifi. Nzai, ambaye ametangaza nia ya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kilifi, amesema kaunti hiyo ina raslimali nyingi ambazo zikitumiwa vyema zitageuza hadhi ya kaunti hiyo. Kombe Nzai, ambaye amekuwa kwenye uongozi wa Jumuiya ya Kaunti za Pwani kwa miaka 4, ameahidi kushughulikia matatizo ya umaskini, ukosefu wa ajira, ukame na mfumo duni wa elimu na afya. Kwa hii miaka iliyopita, nimekuwa kwa Vision 2030, ambao pale tumepangia mipangilio ya hii Kenya nzima. Kutoka hapo nimekuwa mkurugenzi mkuu wa Jumuiya ya Kaunti za Pwani, ambayo masuala ya hii ya blue economy, masuala ya kilimo. Nzai aliwahimiza Wakenya, hasa wakazi wa Pwani, kujisajili kwa wingi ili kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Sasa wana Kilifi hivi sasa ambao wako kila pembe yote, ningetaka kuchukua muda huu kuwauliza kwamba njoni nyumbani, manake hapa ndio kuna maslahi yenu. Jiandikisheni kura. Siku hiyo ya kura muulize viongozi maswali haya magumu magumu. Ni kiongozi aina gani ambaye mnamtaka? Ni kiongozi aina gani ambaye sahihi mtataka akae pale kama gavana? Kujitosa kwa Nzai kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Kilifi kunafikisha 7 idadi ya wawaniaji wanaopania kumrithi gavana wa sasa Amason Kingi, ambaye anahudumu hatamu yake ya mwisho.